Yes. Glory, hallelujah, Bwana apewe sifa na kusalimu mahali popote ulipo siku ya leo. Ningependa kushare na wewe neno la Mungu kiasi na utabarikiwa. Pendwa, ningependa kuzungumzia kuhusu reaching to the limits of God, kufikia zile viwango za Bwana ambazo ameweka. Pendwa, kuna siri mingi sana ambayo imewekwa katika neno la Mungu ya kwamba Wakristo wasiweze kujua. Aniposa maisha ya watu wengi yanazidi kwenda kinyume na jinsi ambavyo imeprogramiwa kule mbinguni. Biblia inasema ya kwamba my story was written in the volume of books, in the book of Psalms. Ya kwamba historia ya maisha yako iliandikwa katika vitabu kule mbinguni. Jinsi ambavyo utaishi mahali hapa, jinsi ambavyo utakaa, jinsi ambavyo utaishi. The same Bible say ya kwamba na kuwazia mawazo mema na kupangia mipango mizuri, sio kuharibu bali ni ya kukujenga, ya kukuinua. Lakini wengi wa Wakristo maisha ambayo wanaishi, pia ningependa ujue ya kwamba mpendo upate ufahamu, kuna kitabu ambacho kimeandikwa kuzimu na wachawi na waganga na shetani na mapepo katika maisha yako, ya kwamba wewe ukapate kuishi hivi, ya kwamba hata kama unaenda wapi urudi tu kama hauna mpangilio, kama umeishiwa, kama hauna mbele wala nyuma. So kuna ulimwengu mara mbili ambao unangangania maisha yako. Na ufalme mara mbili ambao unangangania maisha yako. Na wewe peke yake ndio utadetermine ni ufalme mgani ambao utanyakua maisha yako. Jinsi tu ambavyo unaona watu wakikampaign kuchukua urais na vyama tofauti tofauti, unadetermine kura ya mwananchi ya kwamba atampigia nani ili kumuingiza state house. Vile vile maisha yako yanang'ang'aniwa na ufalme mara mbili, lakini ufalme ulio juu sana ni ufalme wa Mungu Baba yetu. Na mpendwa, ufalme wa Mungu Baba yetu hauanzi kutawala katika maisha ya mtu kabla hajaupatia access. Wewe ndio unafungua access ya ufalme fulani kuruli katika maisha yako. Na access kubwa katika maisha ya mwanadamu ambao tunaishi ilifunguliwa na mababu zetu. Access kubwa ya madhabahu ya kuzimu ama ya kuinvite ufalme wa giza kutawala katika maisha yetu ilifunguliwa na wale watu waliotutangulia. Pendwa, kama ushaienda katika madhabahu ya giza ukatoa sadaka huko, kama ushaienda kwa mganga ukatoa sadaka, ulifungua ufalme huo wa giza kukutawala. Kama ulizaa mtoto ukampeleka kwa watu wa dunia kwamba wamchanje, wamfanyie nini, wamfanye ile mambo ambayo mnajua ya giza, unakuwa umefungua mlango wa ufalme wa giza kuingia na kutawala. So ni kitu kimoja kufungua mlango huo na kitu kingine kuufunga. Kuna watu wengi hata wanaabudu katika madhabahu ya giza pasipo kujua. Ni mlango ambao umefungua wa madhabahu ya giza kutawala katika maisha yako. Na pasipo kujua jinsi ya kufunga mlango huo, utaishi miserable life mpaka Yesu akuje. Lakini shida sio ya Yesu, maana Yesu yeye alishafanya kila kitu ambacho anapaswa kufanya ili ya kwamba maisha yako yabadilike. So it's upon you now, uamue jinsi ambavyo utainua viwango zako. Ndio maana nimesema ya kwamba raising your standards, ili ya kwamba vikafikiane na viwango za Mungu, ili ya kwamba kukaonekane mabadiliko. Funge ile milango yote ambayo ilifunguliwa na mababu, milango ambayo ulifungua mwenyewe ya shetani kuingia na kuanza kureign katika maisha yako. Na ufungue mlango mmoja ambao ni wa Mungu kuingia na kureign katika maisha yako. Pendwa, kipenda kusomea in the book of Luke chapter number 18 verse number 1. Bible inasema ya kwamba men ought always to pray and not faint. Watu wanapaswa kuomba mara yote pasipo kukata tamaa. Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba palikuwepo na hakimu mmoja na palikuwepo na mama mjane. Najua mnajua hiyo story ambayo alimuendea mara kwa mara akitaka mtendee haki yake. Watu wengi wamekataa ku raise their standard in prayer life. Na hiyo ndio kitu labda ambacho Mungu amekuwa akikutazamia ufanye ili ya kwamba naye akaingilia katika maisha yako. Lakini kwa sababu ume neglect hiyo principle ya kupersist in prayer, naye Mungu anafanya nini? Anazidi tu kutulia. Hebu nasema in the book of Hosea 4:6 ya kwamba kwa sababu mmekataa
hekima nami nitawakataa. Yani ukikataa hekima, hekima ikikwambia kwamba uombe sana na kumtafuta Mungu kwa sababu ya ishu yako, na wewe ukataa hiyo hekima. Naye Mungu hana otherwise, Mungu atakaa tu aone vile kutaenda. Na Mungu, God is not to blame. Wewe ndio unayepaswa kuchukua nafasi na kuchukua mamlaka na kuanza kufanya kile kitu ambacho neno la Mungu limesema. Biblia ikisema ya kwamba pray always. You have to pray always. Yesu akisema, Biblia ikisema ya kwamba give yourself as a living sacrifice, only acceptable, which is your reasonable service. Romans 12 from verse 1. Usipofanya jambo hilo kwa raise the standard in spiritual world, mpendwa, kuna mambo ambayo utazidi kuyaonea viusasa yakifanyika huko, lakini kwako hayatafanyika. Kuna baraka ambazo utazidi kuona watu wakiingia ndani, lakini kwako hazitaweza kufanyika. Mpendwa, hata watu wa dunia wanajua kupay the cost. Kuna kitu ambayo inaitwa paying the cost, ambapo watu wa dunia wanajua sana kukifanya kuliko watu wa ulimu, watu wa Mungu. Kisikia mtu anaenda, hata anaingia Illuminati, anatoa mtoto wake wa kwanza ambaye anampenda sana, na Mkristo tu ambaye ameokoka, anasema ya kwamba nimekupa maisha yangu yote, sijui nimekupa mwili wangu wote, na hata 10% peke yake tithe hawezi akamtolea Bwana. Huyo ni mtu ambaye anajidanganya. Watu wamedanganyika, wanafikia kwamba kupenda Mungu. Biblia inasema ya kwamba penda Mungu na chochote ulicho nacho. Serve the Lord with your substance. Substance ni kitu chochote ulicho nacho, mali yako. Sasa watu wanaserve Mungu tu kwa mioyo yao, lakini ikifika mahali kwa kushika mfuko, basi wanasikia ikiwa uchungu. Watu wanasahau Mungu kwa mioyo yao, lakini wakiambua waleta sadaka ili ya kwamba Mungu akaingilia katika maisha yao, akaharibu jambo fulani. Hata wale mababu zetu, mpendwa, hiyo principle hauwezi ukairuka. Hata wale watu mababu zako ambao walikuwa wanaabudu katika shrines, kama mvua imekataa kunyesha, walikuwa wanaenda huko na vitu, walikuwa wanaenda huko na mambuzi wanachinjia huko, walikuwa wanaenda huko na mahindi katika shrines, wanafanya huko vitu zao za hiyo ni sacrifice ambayo walikuwa wanaipeana. Mtu akiambiwa ya kwamba funga siku tatu kwa sababu ya jambo fulani, anasikia ikiwa uchungu sana. Hata wachawi wanafunga, mpendwa, for your information, kama hujawahi jua, hata wachawi na waganga huo wanafunga. So wewe utamshinda aje kama huyu? You cannot raise your standard. The Bible says in the book of Psalms chapter 41, Psalms chapter 42 verse number 7. Ukipata wakati usome hiyo kitabu Zaburi 42 verse 7. The deep calleth unto deep. Ya kwamba kilindi kinaitana kwa kilindi. Mpendwa, kama mtu ameenda deep kwa sababu ya kuharibu maisha yako, kama shetani ameenda deep kwa sababu ya kufunga minyororo mingi, lazima wewe uende deep pia katika neno la Mungu, ili ya kwamba ukate hizo nyororo. Wakristo wengi wako very shallow. They are very shallow sana, wako deep katika mambo ya Mungu. Wao, mtu anapatikana kanisani Jumapili peke yake, kanisa inashinda kama imefungwa mlango, na mtu hata pasipo hata akitumia ujumbe kama huu, he is not ready to hear, hayuko tayari kusikia, na anafanya biashara laini ambayo watu ambao wanafanya biashara wengine wanafanya na kamte, wengine wanafanya na madawa, wengine wameenda kwa waganga usiku wakarudi, wengine wamepeleka makuku kwa waganga, na yeye anajiita Mkristo na hakuna hata sacrifice yoyote, ama hakuna kujitoa kokote ambapo anajitoa ili ya kwamba naye Mungu akaingilia katika maisha yake. Mpendwa, the altar without sacrifice, it has no power. Madhabahu pasipo dhabihu hayana nguvu. Na pia dhabihu hiyo lazima uiangalie sana mahali unapopeleka. Maana yule priest ambaye yuko pale katika madhabahu pia anadetermine sana kama ni mtu ambaye amejitoa muhanga kwa sababu ya watu wa Mungu, ama ni kama ni mtu ambaye ametupa tu mbao ako tu hapo kama picha. Mpendwa, lazima tuangalie mambo haya sana. Na watu wengi sana ambao maisha yao yamebadilika kwa sababu ya kuzingatia vitu hizi. Na ukikosa kuzingatia, utazidi kublame Mungu, utablame manko zako au kusomesha, utablame wazazi wako. Kuna watu ambao wame thrive katika biashara pasipo kuegemea anko yake, pasipo kuegemea Godfather, pasipo kuegemea. Kuna watu ambao wamepata kazi pasipo kuegemea ati Godfather wa connect, pasipo kuegemea ati hongo ama vitu vingine, wametegemea Mungu peke yake. Inasikitisha sana at siku ya leo naweza pata hata mchungaji anaongana ili ya kwamba ingie kazi. Mungu aturehemu sana, Mungu atusamee. Mpendwa, ni wakati wa kuamka na kuanza kujua ya kwamba neno Bible imeandikwa nini. Na je, ili jambo ambalo limeandikwa katika Bible linatimia katika maisha yangu kweli? Kama alitimii, lazima uangalie kiini.
What is the cause? Ni kwa sababu gani jambo hili alitimili? Na alisema ya kwamba God shall supply my needs according to his riches in glory. Kwa sababu gani jambo hili alitimili? Makosa iko wapi? Ni nini ambayo sijafanya hili ya kwamba neno hili likakose kutimia katika maisha yangu? It's the high time, my brother, my sister, to wake up in the spiritual world. Na watu wengi sana wamelala katika mambo ya kiroho na wanafikiria kwamba wako sawa tu. Bible inawaita in the book of Revelation ya kwamba you are walking dead. Unatembea unaona ya kwamba uko hai lakini umekufa kitambo sana. Pendo, you have to rise up and search the scriptures. Na tuone ya kwamba neno linasema nini katika maisha yetu. Tuone ya kwamba hii nyororo ambayo tumefungwa nayo tutajifungua nayo namna gani. Itatuachilia kwa njia namna gani. Ukijua njia hiyo na ukwame hapo hapo tu. Hata kama itakwambia ufunge siku saba, funga pasipo kuangalia nyuma ya kwamba nitakufa, hata mwili ukikunenea. Hata ikikwambia fanya hivi. Roho Bwana akikuhimiza, fanya pasipo kuangalia nyuma. Watu ambao wanaangalia nyuma wanabaki kuwa mawe ya chumvi. Na watu ambao wako na double mind ya kwamba Mungu anaweza kuzungumzia fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini unaanza kumquestion God, unaanza kuuliza neno la Mungu na kweli kama neno linasema Abraham alitoa mwanae wa kwanza, sasa angebaki na nini? Stop questioning God. Wacha kuuliza neno la Mungu maswali. Wacha kupingana neno la Mungu mpendwa. Ukitaka neno lako neno la Mungu lifanye kazi katika maisha yako, wacha kuanza kuliuliza maswali. Wacha kuanza kushuku neno la Mungu. Na Kristo wengi ambao bado wameokoka na wanashuku neno la Mungu. Mpendwa, ubarikiwe sana. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe.